Thiku ikumi na igere ya Kenya matua matua mano kayoke utogoria wa furori. Mutogoria wa gwatane ya Azimio Raila Odinga shokete gishigo ine kia gata gati ka furori. Ego kwa kihoya ikari kuma gishigo gikima munyite baru. Kaunti ni ala ikipi ya Odinga uire mwekeo yogo kire radomiri ya munini wa President William Ruto. Dereti ne ya mudhenya waira kiuga Ruto kwa hago tariri ya ure ugumani ya uko hukio kaimana. Nikionereli ya titimoiga nukoyu kia utogoria wa furori. Ile mambo yake hata ya uchumi, ile modeli yake ya bottoms up. Hakuongea hata neno moja vile atakavyoguza uchumi wa Kenya. Sasa jana yeye mwenyewe alijifungia goli katika goli yake. Alinifungia mimi bao katika goli yake. Ndio sababu nilikataa kwenda kuongea na yeye. Mimi siwezi kupenda kuongea na kufanya debate na mwizi. Mtu anawachwa kwa debate peke yake na hakumbuki ya kwamba mpizani wake sio Uhuru Muigai Kenyatta. Odinga rauga neiganire na kwa gwekinya deretine ino akiuga riri ti ihinda ria mierio itakahi gaidinyo ta munene wa Kenya ni uria garama ya muturire kuhuthahutha undu uria augite ungikinyanira kuri na wathani murungiriru. Jana nimesikia anasema ati Raila aje hapa aambie watu maana ya TBM na Tialala. Maana yake wacha niambie nikiwa hapa Nyanyuki, TBM ni kupambana na ufisadi na Tialala ni kuweka yeye kwa jela. Tutapigana na ufisadi vilivyo. Maana yako ufisadi inatoa mali kutoka katika miliki ya umma inaweka katika mfuko ya watu binafsi. Ateti kaunti ni ala ikipiari umakia da Odinga atigire migoda yao ili ya ihahamitu ni ashokio ona ugitiri waga ashiridhio. Ukitaka kujua nani mzuri kati yao, ulizeni mimi na waambieni yule mimi nimechagua ni Raila Amolo Odinga. Sisi tunatarajia baba na Martha, baba na Martha to clear, kuondoa wafisadi, turudishiwe shamba yetu. Mimi natoa notisi hapa. Baada ya mimi kushika Biblia, hiyo shamba itarudi katika miliki ya umma. Tarehe 9. Kaunti ni ya Nyeri gwatanĩro ĩno ĩyũrĩtie mũingĩ wĩtheme ciĩranĩro cia Kenya Kwanza makiuga gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ kĩa mwanya kũrĩ ũtonga wa bũrũri na ũguo aikari makorio metheme kũhingĩcwo. Kama hatutaki kuangucha Kenya, yeah, ni huyu mzee. Hebu niambie nyinyi, huyu mzee Raila alikuwa mwalimu wangu huko university. Kwa hivyo ni mtu naelewa maneno mingi kwa hii Kenya na hii dunia. Koji na noka jijire na kuria iyete no tina gutariria na tutiathiete gucira cia Uhuru. Ni ajijire kugweta Uhuru tondu amugwetire maita 70. Orio retwa koiga Uhuru niwe urekona nona akero ndigukuragia uguo gukuragia retwa muriu. Orio ka undu agacokia naki na Uhuru. Niene deke hota wera wa mudhemba ucio. Ego kire ugu Odinga ni oreti aikari ya Nyeri magathura thuti ya Azimio. Ego kwa kiyukia ateti aria mari ngwatanĩro ineno king'ang'a-ini. Ripotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura Wandung'u.